Babu! Enggak kayak! Babu! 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 Get it, Babu. Get him, Juku. Here, Babu. Hey, niambie. Kuna shida gani wewe? Ongea. Babu. Yeah. Babu. Elezea. Babu mikosi. Babu bala. Babu. Babu mashetani. Mauzauza babu. Babu yani mazinga umpwe selewi. Selewi babu. Mbona nini babu? Babu. Siku. Jana siku jana. Nilikuwa naoga, alafu sasa ile usiku naoga nikirudi nyumbani hivi. Mauzauza nayo yanatokezea babu. Mashetani babu. Kijana. Ile pete umetoka nayo balini iko wapi? Ile pete umetoka nayo balini iko wapi? Babu. Eleza. Babu sasa shida kubwa babu. Nikiamka nilirudi ndani. Baadaye nilirudi ndani. Mauzauza yalipotea. Unaona? Yalipotea tu ghafla. Alafu nikarudi ndani ya nyumba. Asubuhi nilipokuwa natoka, nikapiga mswaki. Nilitoka babu, sikufunga mlango, nilitoka. Alafu nikaanza kupiga mswaki. Ghafla Nikaosha uso. Ghafla nikifanya hivi babu, maji yamegeuka damu. Damu babu. Ulifanya makosa makubwa sana. Babu nikarudi ndani kwangu, basi nikarudi napata kifuli palo babu. Na hiyo kifuli si changu. Hiyo kifuli iliyokuwa hapo si yangu. Babu mbona mimi? Mbona mimi babu? Hiyo ni kosa kubwa umefanya. Ha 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 ha
Ungina katika wakati mgumu sana. Nilikuambia unapofunja masaliti katika kilinge changu cha mjukuu wa msisi wa msisili. Utaweka katika majuru makubwa sana. Tumelewana? Tawira babu. Sawa. Sawa babu. Sasa kijana. Sema tukusaidie vipi? Babu mimi naomba msaada. Naomba chochote tu. Babu naomba unisaidie. Lolote. Mimi nitafanya chochote. Bora babu unisaidie. Paka niongee na uongwana. Endapo atakubali masharti ya kukusaidia, basi inaweza kawezekana. Endapo atakataa, basi utakuwa umekatika katika mgumu sana. Na utakuwa katika majanga makubwa sana. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana babu. Tumeelewana? Tumeelewana babu. Ponde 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 ponde. Mweki maponde. Mweko ngo ponde. Mwabahari ponde. Dio ku. Kijana huyu. Hey, kijana. Kijana wewe. Wakubwa wanaomba huyu kijana pamoja na mimi pia tunakuomba pamoja wote. Uweze kumsaidia kijana huyu katika ili janga kubwa ambalo tuko nalo sasa. Amna katika wakati mgumu sana katika hichi kilinge cha mjukuu wa msisi wa msisili. Tunaomba waungwana wote kwenye hichi kilinge. Jini Bahari, jini Mzuka, jini Kizalia, Ngindo, Masai. Tunaomba umsaidie kijana huyu. Ye, ndiyo kuu. Ye, anaomba usaidizi kijana huyu. Anaomba saidiwe. Sawa, sharti la kwanza, damu wa binadamu. Sawa. Kijana, wakubwa wamesema wanataka damu ya binadamu. Kijana. Babu. Babu. Niambie. Sema kijaka. Damu ya binadamu. Sema kijana, sema usiogope. Babu, hapana. Hapana kijana. Babu, damu ya binadamu. Hilo ndo charity waungwana amesema. Babu, damu ya binadamu itatoa wapi babu? Babu, damu ya binadamu itatoa wapi babu? Kijana. Babu, nisameheni babu. Babu, nisameheni babu. Waungwana amesema ataka damu ya binadamu. Babu, damu ya binadamu itatoa wapi mimi babu? Shauri yako iweze kufanyika. Babu, ongea nao. Ongea nao babu. Ongea nao, waambie damu. Hapana kijana. Maana umevunja masharti makubwa sana katika hichi kilinge. Ni kweli nimevunja, lakini babu ongea nao babu. Unajua umeenda katika wakati mgumu sana katika hichi kilinge. Nilikupea masharti kijana, na nikakwambia masharti lazima uyafuatilie. Babu ongea nao babu, ongea nao babu kama utasikia. Wangwana, popote mliko. Kijana wewe analalamika. Hiyo sharti ni gumu. Anaomba punguziwe masharti. Sharti la kwanza amepatia kijana huyu amesema ni gumu kwake. Anaomba atemshwe masharti. Ndio kuu. Anaomba kijana huyu masharti alimpatia ni gumu. Sawa. Jogoa miaka 7. Sawa. Sawa kijana, wakubwa wamesema lazima uite jogoo la miaka 7. Hiyo charity nataka litimie inapofika leo saa 12 jioni. Kabla jua haijazua lazima umefika hapa. Kwa miaka 7 babu. Ndio. Na hapa hawezi badilisha masharti mengine tena, maana sharti la kwanza umeshindwa. Babu, jogoo la miaka 7. Babu. Ndio kijana. Na unataka kupingana na wakuu? Unataka kupingana na wakuu? Babu hapana. Hapana. Basi kabla saa 12 haijatua, lazima umefika hapa. Sawa babu. Tumeelewana? Tumeelewana babu. Sawa, nenda kijana. Ukumbuke ile sharti nimekwambia. Jogoo wa miaka 7. Jogoo wa miaka 7. Sawa. Thank you.
mchezo mwema loani ana mchezo mwema. Ana mchezo mwema loani ana mchezo. Babu. Babu. Karibu karibu. Ana mchezo mwema loani ana mchezo mwema. Babu. Karibu karibu ingia. Mchezo mwema. Ana mchezo mwema loani ana mchezo mwema. Safi safi. Ah, safi sana. Safi kijana. Safi safi safi. Pita uketi hapo. Bwana Lowani kaja, kaja na mbio. Bwana Lowani kaja, kaja na mbio. Bwana Lowani kaja. Kaja na mbio. Mama Zainjo. Panda kilima. Mama Zainjo we. Panda kilima. Mama Zainjo. Panda kilima. Mama Zainjo we. Panda kilima. Mama Zainjo we. Panda kilima. Mama Zainjo. Panda kilima. Mama Zainjo we. Panda kilima. Mama Zainjo. Panda kilima. Mama Zainjo we. Panda kilima. Mama Zainjo. Panda kilima. Mama Zainjo we, banda kili mama Zainjo. Banda kili mama Zainjo we, banda kili mama Zainjo. Banda kili mama Zainjo we, banda kili mama Zainjo. Banda kili mama. Sasa kijana, tunaelekea katika kile kikao cha kafara. Tumeona. Tawile babu. Tawile tawile mgangania nini gani pembe we, zalagula. Tawile mgangania nini gani pembe we, zalagula nipeni pembe we. Zalagula nipeni pembe we. Zalagula nipeni pembe we. Zalagula nipeni pembe we. Zalagula nigeni pembe we. Zalagula nigeni pembe we. Zalagula nigeni pembe we. Zalagula nigeni pembe we. Zalagula tawile tawile mgangania nini gani pembe we, zalagula. Tawile tawile mgangania nini gani pembe we, zalagula nigeni pembe we. Zalagula mimi nimechoka. Choka mchoka nini? Temba sibi umetuma kuni mpaka sasa hujafika. Masaa yote kuni kuni mpaka saizi pacha tulikunywa sangapi? Kama nisiye tafuta kuni mwenyewe pale hivi tunipige chai. Kama samani, kuni sasa hivi zinapatikana mbali. Hamna kuni mbali, uzembe mwanangu. Mama unajua kabisa msitu wa kuni sasa hivi ni mbali. Ah, mimi sikubali na wewe kabisa. Sikubali kabisa, wewe ni mzembe wewe siku hizi. Sijui mna kazi gani mkienda kwa kuni? Mama samani, kuni sasa hivi zinapatikana mbali. Ah, chenge kunywa sangapi? Chai tulikunywa sangapi? Ya kutegemea hizo kuni zako. Mama ni samani. Sama, kama kabisa nitakatia maji bila flexi mani. Hamna maji ya kudeki wala kosha vyombo. Nakatia maji kwanza. Amka, amka, amka. Nakatia maji mara moja. Hakuna maji, amka, amka maji kwanza. Haraka. Maji ara mara moja. Tena uchelewe tena. Mama niende kwa shangazi yangu. Nenda. Shangazi atakwenda na uzembe wako. Hivyo mvivu. Zalagula, zalagula ni jeni pemba we. Zalagula. Zalagula ni jeni pemba we. Zalagula. Zalagula Zalagula nigeni pembe we, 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 zalagula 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 nigeni pembe we, zalagula zalagula nigeni pembe we, zalagula nigeni pembe we, zalagula nigeni pembe we, zalagula zalagula nigeni pembe we, zalagula nigeni pembe we, zalagula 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 zalagula nigeni pembe we, Delam sani, kagulumbu,
Yana weka chokibuyu chini. Sawa kubwa. Tumekuja katika kutoa ile kafara mlivyokuwa umetuagiza. Ile jogoo la miaka 7. Tumekuja katika kilinge hichi kutoa ile sadaka. Baba injo wewe bandagili mama za injo. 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 Injo wewe bandagili mama za injo. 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 Kijana usiogope, wakuu wamechukua sadaka yao. Bandagili mama zanjo, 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 bandag
Jana, sisi nakupatia ni moja tu. Tawile babu. Endapo unapotoka hapa kuna nyumbani. Tawile babu. Usigeuke nyuma. Tawile babu. Tumeelewana? Tumeelewana babu. Paka utakapofika nyumbani. Tumeelewana babu. Sawa. Sawa babu. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa babu.